Sangu FM Bani voku waku Nicho kisese kila kipuete ama undu digito Ilungu siya Sangu FM Si imu vana nondo Ivangi itwe notu ikamwingi na vangi imaela Nocho kisese kila kipuete ama undu digito Na alame sangu mwingi sama ukaweta Kisye sango maniwe, usome vieno itanifla Nasia ya kisasa sango, nocho kisese Kichui, miongo kenda na itatundono ina Makuwene, miongo kenda na dhanga tundono ile Sango FM, va nivo kwaku Na hindi mweni wito ni Wamina Uvika Ndini wa studio Na hindi karibu sana mitamboni ya Sango FM Va nivo kwaku, wa mokata Na mokanesa. Ii. Neta wanjudi Mbithi, kana njudi Monyao. Mm-hmm. Numeto kamba wa Masako, bandu beta waka Lumoni. Ii. Na ito waetwe bandu beta waka Toloni. Mm-hmm. Ya. Yeah. Indi we momo, izi mokamba wendete kwa zio, suni mwitu itu. Usuni mwitu itu. Ni mwitu mutangwa. Mutangwa. Mwivwa mwima, mwuma, mwumunda. Mm-hmm. Yes. Okay. Na hindi karibu sana dhini wa mitambo ya Sango FM. Na hindi okuwa kubikuwa tuelesie with ya woku watie ngaliko yiba kwa NHIF. Nene dhuko mete NHIF kuma mwaka wa miongo kenda na nitha department ya marketing. Mm-hmm. Division ya customer care. Nide tusobi ya a customers kumasongi ya makuli honde halama mabiki ya kwethi wa mena bata wa manya hena chaefu jendata na jika hata. Mm-hmm. Mm. Na hindi tuyambi ya tuenda mba umana pe mwithu kisya wewe au NHIF. Na wende siyo NHIF ni chau. Ya sanda yuni kuliwe seo. NHIF kwe mwaka wangilima na kenda na miongo thandatu na thandatu. Silikali jito ya Kenya. Ni yonie beba ta wakuambia obisi munene. Mm-hmm. Loka umbe ukaungamia awau beisi ya masipitali ila mapikia kuwa. Mm-hmm. Na mabingwa obisi weta wa National Hospital Insurance Fund. Mm-hmm. Ula ni NHIF. Mm-hmm. Sibitali yo wabinguwe ni kana, obitu yo wabinguwe ni kana unga miyae. Ndibisi ama sibitali. Mm-hmm. Ilandu mami na kukwata ni mathira mamwe. Ii. Na NHIF nini sibe dhana registration. Kwa tuwelesia, yomu hondu kulika kwa NHIF alikanga ata. Ikulu ya soyomu no. Tutuona kubaitika uteja ndikithiti NHIF. Mm-hmm. Kindu chambe ni waileitha wina miyake kumina nyanya. Ii. Chakele ni waileitha wina kibande. Mm-hmm. Ni waileitha wina pisa yaku. Ii. Kedha ntutuani, itaka nandui mutuanu. Mm-hmm. Ni waileitha kweye andikithia. Ii. Na weye andikithia, wedha ntutuani ite. Mm-hmm. Oyete pisa wakibeti chaku. Ii. Na kibandi chaku. Kedha wina siana ila siena uko wa miaka ikumi na nyanya. Mm-hmm. Kudhea na sio ni waileitha pisa sio. Na oyete ila tuitamba certificate kanima palua makusiawa. Ii. Na onde maye andikiwa. Mm-hmm. Maili kandini wa mwabea wa NHIF. Ii. Na useola mwenene weba uni mwene ula wei andikithi kane ithe wa musi ee andikithi ya. Mm-hmm. Siana siake na moka wake o ndema baitika ungu wake. Ii. Usunu seo mwenene ula tuone tendini wa NHIF. Kwezi andikithi ya tuandikitha siandu meki madhukani. Mm-hmm. Andu o nde ala madhuko mama obisini masilikali kane maene ni maile kwezi andikithi ya. Na netu nengete mwanya ona anduma biasala. Andu wala onde meuko na biasala nini. Ona mwame na mwanya wako lika NHIF. Kwa u, obisi u wa silikali wa NHIF. Ubingu ite mwamo wa mkenya onde. Nekana abikia kuunga miwangalama ya sibitali. Ila wapikia kukwata na wawu. Nibo tubikiete kwa siya. Kila mundu ena uru. Kanae na mwanya wako chanea besa siyake amina kweye andikithia. Kwa andu alama vya sala maandikitha siyana nsilingi maana atano. Isune mbesa ila situkithi tuwe ni silikali ni kana mundu wondho lote na vya otena uya. Uko na vya sala nini. Vya sala nini ni mini chau. Utonya kuitha we muimi kana la tutakwa kisungu farmers. Mm-hmm. Utonya kuitha ona we mundu wa saluni. Utonya kuithi wakana we wanchi wakali.
Itu asuo on the my manatano. Indi kwa alama adhukumima serikali kana madhukuma ma obisini ma private sector. Nitutuma adhukumi maituma kathima obisini maka sisia. Anduwa suma kwa taramusala huyanata na kuisilami sala niyo pauni moka ama kamanenga kiwango kila maile kutilwa. Tuwase kwa mungele kanyo. Kedha mundu wakwa tangili miongweli tuwana otilwa silingi maana mwanza na miongwe tano. Mm-hmm. Na ambesa ila siye yulu piu kana ila tuita maximum. Ni mundu lo kukwata over 100,000 kana ngili ya naimwe na hake aiba angili mwana maana mwanza. Mm-hmm. Kwa in short kane kwa ukubi usuni uwe wiyandikithia wa NHIF. Na uku wiyandikithia ni lasima mundu wakathio visini wa NHIF waandikithuwe kana venzi yengi utona kuyandikithia. Ibe mzia mingi siya kwezi andikithia. Be no the obisio no wa NHIF. Nundu tikila mundu wondho wisi kusoma na kuandika. Wa enda obisio no wa NHIF nwi the athuko maituma kwe telebu na maiku andikithia. Na kedha ndwi na binya kane ndwi na mwanya wako the obisio no wa NHIF. Wekalite kibila ni chaku na simu yaku kane kompyuta yaku. Nuku wekala kibila chaku na kwasa kompyuta na kwezi andikithia. Tonya kwezi andikithia ata ulika andhini wa mutandao wito ulani www.nhif.or.ke. Na baunu kwata mpangilio wa kwezi andikithia. Mm-hmm. Kanoka lika simu ni yaku ukabinye ya *155# na nukuona mwelekeo na wa kwezi andikithia. Na muno kedha wena kompyuta. Kompyuta ni mituke muno kwezi andikithia. Kedha ndu na kompyuta na kedha ndu na simu nseo kana ila tuita smartphone. Nutonya kuthi kwa alame kiete tuobisito nini tuita wa Simba Caves. Na mm-hmm. baunu kwata utethio nundu wa kwezi wa mwika nulikete kubingu watu obisi tuinge tuwa kutethe esia ene ndi kwezi andikithia na NHIF na mahundu alange makona nite na computer. Thank you sana Judy Mbithi. Na yumo ndo ni wei andikithia yaili na aiba maana tana oka na idha we muandike ni watilwa isu wala uandikitwe na siya iwa waili teikala ibinda ya nata nikana uambiyo kwata benefits ya NHIF. Kedha nuthuko makana wekambu nini kane ungua silikali. Na nuti lilwe musala waku wambe wekala amwa yumwe. Mm-hmm. Nikana wambi ye kufaiteka. Na kedha we wabiashara kana nduina musala. Na nulikite na NHIF na weba maana tano. Wekala bandu ba 60 days. Ila ni 2 months. Na yambi ya kufaiteka na NHIF. Na kufaidika kuwe faidika ondomo na mondo wambie kuweba miaka tekomi mivitu. Isu ni advantage nene kwa enendi. Ila wami na kulika. After 1 month weba iti kata mondo ula ulikito na miaka yana. Mondo wakwezi wa NHIF. Wau na kwezi andikidia ni advantage ya ula wami na kulika NHIF. Na ila mondo wami na kuweba. Tamuna mondo wa mate ya andike. Kano hui muandike hui aneuka au kathela. Na hui ya pengine kwanzia mwika nengi ndo tona kuweba. Ile ilovia. Kuni kwasekana ndui kuata benefits. Na edha mwondo wabika bubeka hata anikana aendeye kukuata benefits. Kwa mwondo la wabiashara kanuwa tena musala. Pena andivande nchinene latu na pikiye kwika kwa ene endhi. Mwaka humo wa mina kuthela, ni tumasianthi yonde, kanendi ni yonde ila wethi ito na yo. Tukoka tuka kuya, uyandikithia tamundu mweu. Na ujiba theiwa ngili mwe na maana tano, ulani beiwa miaye tatu. Indi, kila tuweka haba anduba kutukuwebithie baini tubinga akadi miayele. Na after miayele tuibingwa, na taa bingwa uyambi ya kutumia utena thina onomwe. Kwa after miayele, with our win other sio, waku sioka NHIF na kuendea naku kutania. Mm. Asandi sana, na yula naiba na ninguenda uconfirm kana kusisia status ya kwa siya andivi siya NHIF na ili tekuikata. Okay, nundu hama computer ni tubingu itensi ambi ngesi ya kumanya ndivi ya kuifikite ba. Kedha we na simu nseo wilika simu ni yaku na uithi utume ID yaku kwa 21101. Na chambe kila waile kuika waile andika the word ID kanande toila
ID ya kuwa ndike na ndeto nene. Ila tuita kwa kisongo capital letters. Na hindi uituma namba ya kuwa ya kivandi kwa 21101. Na baunu ukwata mukutasa rikanunu ukwata uelesio wa ndivi ya kuu. Uelesio wa sibitali lo nyubite. Uelesio wa uwebite wakabikaba na waile kuwebendi. Mm-hmm. Na kesu ya 21101. Nibe dhabenzi yengi. Ile ingi nuto wanyao kuna simu kwa Customer Care Experience Center. Pe namba ila waile utumia. Na namba ino ni 0800-720-601. Kana 0800-720-601. Uithi hathuku mmae na chaef metele. Na hathuku miyama hathuku mama saami ungele nana. Wakuna wiyo, wakuna kwacha, wakuna mudena. Uithi hathuku mmae na chaef metele makulio oonde. Ala ene ndimena dhina na mo, mm-hmm. na waisungi wa makulio mo. Ii, na nina atatidhia 21101, na ninaona ya kwa, ninaona sibitali ulani sakuite, ninaona contribution ya kuondo nikite, na dependency on the wakuti na mwona. Na ikulio ila dhingi, ni tuisi NHF ni kavite inpatient na outpatient. Inpatient na alama ukoma, outpatient na alama te ukoma. Ila tu hatu ikanitu usakuwa sibitali. Ni dienda kukoma sibitali. No, nikome sibitali. Onedha ni weba. Ikuulue seo. Otondo wa mina kwa siya. NHIFu. Inenga otethio kwa mundu. Ola waenda sibitali na ayema ukoma. Mm-hmm. Indi babikia kukoma. Ona kundu tonya kwa siya wethi ukoma sibitali. Wetha otethi uwa. Kwa ube masibitali ala tuandika ni tena mo. Ila tuita contract. Tukaandika na mo. Na muno masibitali masilikali on the mekatika contract ya NHIF. Mm-hmm. Na masibitali ala maunga mi tena makanisa ala tuita faith-based hospitals. Na masibitali ala nki high-cost hospitals. Ta kinanga kani na Nairobi na MP Shah. Ila muwa uwa minakuwa ni waileo samuanya wa uthisibitali. Isu sio on the tuye na usiano museo kana tuye tuandika ni tena mo. Na wili kabau na kendo chambe uyumia kadi ya kumasisa medhia nuibi weka na nuibi tembaka mwayula walika sibitali wina mwanya waku kuma na, kuya, na kubaitika lakini kulio ya ambe utana alika sibitali ambao kulia sibitali isu NHIF jiba ambesa siyana ata nudu nutuanya kuthi sibitali ya high cost kanela ya mbeinene na ujitha wa ujili chathi nani nudu wakuthi wa sibitali siasili kali na sibitali ila si ayene mbei ni tofauti. Ni kibadhukanio mono. Kibadhukanio niki? Kibadhukanio nundu wakwithi wa sibitali wa Nairobi Hospital. Nduto wana kukombea na Kenyatta Hospital. Mm-hmm. Ino ni sibitali ya ene. Ii. Na maundu wala manenga na abu makilasi chayulu munango. Mm-hmm. Lakini waenda Kenyatta wikwata uiti museo. Ii. Kwa unuwe muwa waele kumanyai. Naenda Kenyatta ningu kwata museo na andi. Mm-hmm. Kwa umu Kenya ni waele umanyakana. Waele udhipala. Pala ukuipi wano yuma utena madhina angi makuyete. Na bakwa outpatient mm. ni lazima muondwa di sibitali ula usakuite nundu for example ni kala numite Kitui mm. na ni noka ko musino ilovi na ina kwatwa ni emanjezi ndi amboze mba Kitui inga yite we motwe kwa ni ngwenda sibitali we ba ilovi ni kanani te the case ni emanjezi be ni waweta outpatient mm-hmm. outpatient tutonya kuamuka na kodhie ni sibitali. Sibitali outpatient waile mbea kwamba kunyuba. Mm-hmm. Ukanyuba sibitali usu, nikana inikesi wakwata kama dhinoka nini ukasembabu. Na yu kulio yaku nikana, ela weke tui na sibitali waku wei lobi, mm-hmm. waile kuikata. Tui na usiano musiano masibitali on the masilikali. Mm-hmm. Kwa ugeza wakwata nipata wamui, na waweke tui, waile uthi sibitali ila wasilikali, weba kube, no imatabia uimea, ninyubete sibitali wakwa wai lobi, lakini na wane Kitui na makaa kupokea kwa mitoke na kuunenga uiti. Nundu waku hithi wa tuina usiano museo kana tuina contract na mo. Mm-hmm. Yeah. Kwa huba hundu hitha wataliluwa kana nduna isipitali unawa ilite nukitha nie manjizi. Nundu zui yue kulo ila ene ndia ingimeza ana yo niki tuye tekelue kusakuwa sibitali lakini kwa inpatient tuye tekelua kusakuwa.
Sibitali ya inipatient ndo tutakuwa nondo wa kwethewa ona kumwene tutona kwasia uko me sibitali na hicho kitumi topi nguete ma sibitali onde methe machosa ene ndi kukomia ando ila maethe wame na mabikia kuwa amono lakini ubo wa outpatient nila wawa panduwa kuthi kaondani na kuwandawa na andui si uwandawa yeko tunengete mwanya wauthi sibitali ulao nyubite pala unengete 100% kana unengete uiti uonde pateke ndo kweba nesune useo munono kwa enendi nondo wa kwethiwa ketho kaenda uthimwe no yeitwa no yenuka peba ita kute kuthi kaondani na kuwandawa leko tona kwete thina na indi mwithukisia tuende na ukwatiania na Judy Mbithi kuma kinanduni cha NHIF ende na usungi ya mokulio makwe thwa inekulio ututumia kuisula kwa 239621 na ndeto NHIF ni kana withie kulio ya kunina yona kwa metuki na jivika usungi ka kiokoni cha umondi ndisi okithia kwa ku madam Judy jela mwondo unosa kwa hospitali ni kana withie ni wono utethekia kwa outpatient kana kwa mawawu alama tema kukoma ni maundo mebala kwa ili itekusisia ilo nusa kwa hospitali ilo nusa kwa hospitali mbe ni wa ilo usisia kana hospitali sumbe niji yandikithite na NHIF pe hospitali tutanengete kila tuita contractor na tutaandikithite na mo mundu wa kwethi wa ti hospitali sionde tunenga mbe ni tuamba ako sisia hospitali ino yina adhukumi alame nota alamu wa kuita sipitali ino ye na mashine ila mundu kwetha nutona kwetha yenda kukunwa bisa utonya kuthi aka kunwa bisa sipitali ino ye na bandu andu matonya kukoma kwetha mundu ni wabikia na kesi ya ukoma kwa utu siacha siendo mbinge muno tutanesa kuosa sipitali na kumenenga mwanya wa kupokea wa umaito sawa sawa na indi ndweke ngunenge mwana ni kana withie ni wasisi ya simu isiyo yaku yeyite tuende yetu na hindi mwithu kisia ikuwa kulio yaku jisila kwa 23962 kulio yaku kwa 23962 ambia na nito NHIF ni kanawithie ni nayona na mituki na nubikia na kusungiwa ni Judy Mbithi ulani ovisa kuma kinanduni cha NHIF kulio yaku inayo ni kuikidia kana ni ya sungika kiokoni cha umundi na tuithi kulio yila ingi ene ndia ingi mena card siya NHIF na amuma ya iso wametumia na mwene ndia yuka ikuwa nibata wakutumia ila card lakini ndia zia mbila ba yula uwe ndo otumia card ya NHIF wika hata yuni kuli ya seo muno pea ndomea ya ndike disie na maya isa otumia card ya NHIF ila uwezi wanapata kana wabwa kiendo chambe ni wa ilo manakana ni wanyubia sibitali na kitha ndo nyumbete sipitali, waele ukona simu customer care. Ila nila namba na unenga 0800-726-01 na uikuli ya sipitali waku ula unyumbete ni wiku. Waele kuambia bau. Ukathi sipitali usu, ukatethwa. Na kitha sipitali usu, ndwe na utonyi waku kuita uwa ulo waete. Mena mwanya wao kutuma sipitali ula wiba kube, nikanao pikie kukwata uiti wa mitoke. Na waele uthiwe na kadi yaku ya NHIF. Nundu kiuni chokila sipitali mbingi siya ele kutumia. Juu tuende ni tukuona kana kadi ni siuka sieke kutumika muno. Nundu wa kila tukuita biometric registration. Nutu wanao sipitali ukewa kana ndu ina kadi na ndu sete siasi yaku. Siasi yaku ni waile kuoswa. Ni tunengete utonyi masipitali onde na tukekia system situ ndhi ni wa masipitali. Ni kana mundu amina kubikaba uke dhande na kadi. Akoswa siasi yake na hibiki ya kupokewa kwa mituki na inengwa utethio ulao kwenda. Ila wanini ya biometric registration ni la smart cards. Yes. Iso so yu ni muambisi, ni dhai muambisi ya bikite. Banondo ni ngulilika na mwaka 2019 kana 2020 yambia inaonie maovisa ma NHIF na ni mambosi ya biometrics lakini kubikiona mondi dia hizo kwa da smart card isu smart card kindo chambe waile kwika wako na simu ingi o customer care ni utungo customer care mnono ndo bauni bone thuko ma kwa chana wiyo ila wa mina kukuna simu mbe ni tusiasa katika system yitu kaneka kompyuta yitu kana wembe card yaku ni waetie visa
na kedha ni waeti ebisa tona we na bisa neto okotoma obisi ola we ba kube na aku wa NHIF nondo neto pingweta ma obisi condition the ni wa ba andi Kenya be condition the sina ma obisi ma NHIF kwa utu asisa neto kuona kana pisa yaku yebu na tuyo otoma obisi osu tuikuya enda ukose pisa yaku enda ukose kadi yaku kana enda ukose siya nundu wa kuhithi wa ii kadi mituke na kwa mituke ni siya kakotomeka kieni kuhithi wa nituonete kutumi ya smart card niende na kuola ungei mwingi ula unethi ya wa windi ni wa uiti ni wa adhuko mima Kenya ilama enda masipitalini kwa usia siya kuniko siya kedha itumekata card na ila mondo wande kithua ane wakadi ya NHIF yona umato wana kutethe kanika adi isuye mwe ekulu ya seo mwono mundu ula wili andikidye eta wa principal member principal member neta ithe wa mosi amina kwele andikidya tuwasi ene mundu wanjiwa kale na andika maana tano ila wa amina kwele andikidya waele andikidya kibeti chaku kibeti kimwe kendo kimwe na ile kutabia nekana obisi wa NHIF wosa o kibeti kimwe na mutumia umwe ende siana tuina amba kuola I. Siana sio onda ila si ungu wa miaka 18 sio onda nilika kwa upa ita yenda kwa family yonde lakini ula waya andikithetie no mwende ni wa family nondo ene ni insurance kana ni mubea wa serikali na yetethi ando onda ngina siana ni siana ngina ila siina uko wa miaka yanata Siana ila si ungu wa miaka 18 si enotethio wa kuete ibalua si ya kusiawa kane birth certificate. Indi mwana kedha ni wapi tuka miaka 18 na ambado eo sukulu kana ila Twitter college kana university. Mwana usu ni waile ete balua kuma sukulu elo kusomea. Na tuimu tunga ndhini wa system jitu aye tumia kadi e ungu wa musiai mbaka miaka miongwele na ena. Pala waile itha kwithi wa emundu muimana ni wa umasukulu na nutonya kwithu kumiana kwithi ya ndikithi. Mm-hmm. Na yutu ineni ya oki uja na umaili totethe kana kadi emwe. Itunoni ya kuya county ni ya Kitui, county government ya Kitui yeka walanyo na NHIF. Withi ye kila musi ukaiba ngili tatu na silikali ya county imaibia ngili tatu. Na yoke uondhi ni wa walanyo suya lame utethe kanao. Bela tuita Universal Health Cover ilani inabinya mwingi mwono kuma balabe ubisi munene wa serikali na otondo wa mina kwa sangili itatu ikeda siyunga miya idandatu ilani maana tano kwa miya idandatu ni ngili itatu na keda mundo yao na otonyi kana family na otonyi nitonya kuiba ngili idandatu ilani ni mbeza siya mwaka muima wakuna maana tano kwa kumina ile ni ngili idandatu kwa ufamili keda ina otonyi wa kuiba ona mbesa mbingi bandu ba ngili tatu ikaeba na osilikali yoselela nundu wa kwithi wa Universal Healthcare ikeedha yi unga mia ene ndhi onde alama mbesa na alama te mbesa mm-hmm. Yeah. Na ungua wala nyosu idha yi unga mia o nuclear family kana na ungua wala nyosu ika unga mia family yonde mm-hmm. Usio wa NHIF ni kana mbesa ilasi amina kulika nundu wa kwithi wa sumite ka family imwe ikaungamia family mbora tu family ni yeyumia na yai ba mbesa ngili tatu kana maana tano kana 1500 kana ngili thandatu kwiyona ni kwiyumia kuiba kwa family kukeedha kutonya kunenga silikali kana obisi wito wa NHIF pinya wakoselela pala maemelelwa kuni kwa asia edha family yina soso yina omau yina mutumio ngui bau na ena siana siake ando asu onde ni meutethe kanika adi yesu yemwe aye bau tuete umaute wa wala nyo wa NHIF keda soso na ana umethajo na ana une wa evangeli itatu na unamwaitu ni mewiwa ni NHIF kila kingi kiti ya lite keda ni nyumba nini kala tuitani uklia family na ndadini wa evangeli tata wa musiusu ni wa evangeli itatu we na siana siake na muka wake umwe mm-hmm. Nimeufaitika lakini keda
mukamba ni no twani te kibeti kimwe kanena ibetile usunge wiote kana kibeti chukingi chakeli akakibi ote nundo akwithi wana chonto na kwato ni thina wamwe akienda kutumia kadi ya NHIF mhm yeah na itu si ve mondo dhukoma mondo ume na kemokana dhukoma na onde pingine kila mondo ina kadi yake ya NHIF na ni abika ibinda umwe woni wawa ano kwenda utumia na ni make yani it on the benefit ni betha ni mwala uyachu with the andwa sume na kadi ile na kilomwe mume ni weki ya muka ta beneficiary na kwa muka ni weki ya mume ta beneficiary ne binda ya utetheka no matumie kadi hizo si ali binda imwe kiendo kimo na ile kwa ile samwe tukisani kana NHIF kwa andwa la madhukuma tuenda ku kumanya kana tuikuli lasia kana unu mutuwae kana oni mutuanu. Mm-hmm. So long as kana nulika, wekateka musala. Nuthu kumana nukwata yulu wangilie mwe utila wambesa. Mm-hmm. Uto ukulua hii kana we mutuanu kana undue mutuwae. Na ila wamina kutilu wambesa isu, ibinda yako nenga na siana siaku katika ofisi wa NHIF no nenga nenga liko ya edha ya mundume wakanenga nenga liko wa kibeti na kibeti yaka nenga nenga liko wa mundume na ibinda yao baitika kati sio mthe no ito wane kutumika yes kedha ni mundume noto wane utumia kadi yaku na kadi yaku ya adhela nuhose lele ya chau ya kibeti isu ni baite mwe ya inyele muitho kuma kedha ni kibeti no kitumia ya mundume na siana na noito miakadi sionde nundu wakwithi wa onde nimeyandikithite na NHIF na mena losa waku faiteka ila makwatwa ni mathina mamwe thank you sana na hindi tuenda kosa ikulio ya mwithu kisia ni kana withie na kema kulio lawi na mo ni wasungi kanda tika tinda tika tuwithi watu isio kethia tuma ikulio ya kukua 23962 wengi nungithi wa ndioza simu siya kuisila noti mwonza noti tatu kenda itatu kenda itatu kenda itatu ni kana withie kulio ya kuyulua NHIF ni wakulia na ni wasungi kanda na hindi mwithu kisia ni mitamboni ya Sango FM va nivo kwa ku Kilungu ni sango uwa kioko wina kwa manroba na mwethenyani wa mwondi tuina mweni Judy Mbithi kuma mweni wa NHIF na wewende na usungia mokulio maku kioko ni cha o mwondi. Na indi tuikuni kila mautomani maku kwisila 23962 niona mwondu kwa siya ni mwaniki kimeu niki NHIF itanenga utethio mwondu utakomete sivitali. E mwethu kisi otondu na amina kwa siya. Be ni waele kuthi hospitali ila yaku unyubite. Mm-hmm. Hospitali ya kulea kukoma. Indi keedha uiti waku ni waito na wenuka. Paiki tumio na kimoto wanya kukoma. Indi keedha uwaune wabituka kukuinuka na ni waele kukoma. Paiki tumio na kimoto wanya kulea kuandimite wakana kuandiki wa ukome. Ni waele kukoma na kunengwa uiti ula waelite. Nundo isu neyova itaimwe ila tunenga na andhi ni wa obisibito wa NHIF. Kwa uke edha ni waendi hospitali na wale andoka wabatu wa kukoma. Pauni waele edha waku niye simu na tuimanya dhina usu waliki ileba. Ni hospitali itena siendu ila tusia siya mashini kana pas kana adhukumi kana yako siye chaoni kana ya ema kukosa na kukuita. Beshambi kiongo kwa sito wa vati kimeu akakulia balance kwa NHIF isi ya uga ata. Ni kwa tia emanishi la wadhi kuitwa utono manata ilo vye ila sivo kadini ya kusito na kuungamea uwa uzuwe uwaite. Ikulio ya vati wenda kumanya balance yaku ila webite kana wenda kumanya balance ila ya hospitali. Aila hitha ye clear ikulio yake. Niona endo manela ya hospitali. Ni wadhi, ni wakoma hospitali, ni waitua kadi ya NHIF. Yebo, yo utono manata, yikuwebia mbeza siya nata, pengine. Oh, ikulio yune seomu, no, na nicho kitu mitwe na adhu kumaitu wala me customer care. Mena makuli, mena mausungio onde, ila wamina kukuna namba jitu, ila wamina kunenga na yan 0800-72601, fahati ukabikia kunengwa balance yaku, ile tia lite, tuwase kwa kibadhuka nyo, kedha we mudhuku miwa sirikali. Adhuku miwa sirikali, medha ama nengetwe kiwango bulani, kilacha ambesa ila maile kutumia. Na ni
kana ndukabikie kutumia mbeza sia kusionde no aleo kuna simu Yesu nikana ukatabwa ketha ni maeyo mayo maungamia wa silingi miongwena ketha ni medho maungamia wa silingi miongwe tano na ketha ni kukoma kana kulea kukoma peki wango kubitukana na job group ya mundu kana bala ubikitie musala waku kwa hiyo hakuna simu Yesu adhuku maitu maketha mena mwanya wa kuyai bahati no mintete mbeza sia kusia mayo kana no mintete mbeza sia kusia medho kana ndibi yaku ya kukoma ni thelile kwa usi mwesuwe kautethia nundu wathuku miasuma thuku mama saame ngwele nana na weshambi kiongo kuitwa Amos Molu kuma ikutha kasala ekulia ni warijisi ye NHIF lakini nda iso kwata kadi yake ni watu miwe code ekulia tono kwata kadi isu ata ikulia yuneseo ila wamina kumanyaka nandu wako ata kadi yaku ni takipandi chaku waile edha utembea na kadi ya NHIF nundu nijue katuma uko hata uiti. Waile uthi upisi ula wa NHIF uweba kube. Ukathi ukamanya kana kadi ya kujibo kanendi ya uma. Na kedha upisi wa NHIF uweba asa. Nisio kaingio la namba ingi ya customer care experience. Uikuna maikwe ya panduwa kuma na kuenda. Ukose kadi ita namba uma. Meona utatu abisa. Utana kuitha utatu abisa kuna kuetele kadi. Kwa ofisi wa customer kia uka utabia nesa pyo kana kadi ya kujibo kana jibo. Na kedha jibo ujewa uendo ofisi ula uiba kubi wose. Na kedha jibo ujewa uende na visa yaku no hithi uine kwa kadi. Ofisi ni ula uiba kubi waku NHIF. Na tuwa bauku wa kadi, pengine be mwondo wa isi kadi ya ke na kia tona kuikata. Ikulu yeseo, ila wamina kwasi ya kadi ya ku NHIF. Tuna usea ni museo na nduma Safaricom. Uiba slingi ya na yemwe na uithi ubisula uiba kubwa NHIF no inengwa kadi yaku. Kwa abe iwa slingi ya na yemwe nika nao manye kusobi ya kadi yaku. Etu kunenga oka pani shimendika ni nika na oka tuka ukunaka ukunoka ni nika kwa iwa slingi ya na yemwe nika na uosa usobie. Kwa uki ya thani waite kadi yaku enda ubisula wa NHIF uiba kubi uiba slingi ya na yemwe nutuanya iba na Mpesa kanoka iba obengi kana ukaiba kwa ancient yala meyandikithi tena benki ni tumanengete mwanya wakosa mbesa isu na wamina kuibayana imwe uinengwa kati yaku sawa sawa na indi mthuki isi yako kuna simu yuki sila noti muonza noti tatu kenda itatu kenda itatu kenda itatu isu namba ya utumwani ya kiseveni ni kana withi ni wakulia ikulio yaku niona mondono ukulia eta wa lizi kuma wote ikulia kana mondo aibaye na chef na yeka no waende yena kuiba ingi kana withi kuregister ingi weu. Halisi we wote kulio juni seo muno. Ketha ni waiba. Na muno ibinda jeja wawu wa kolona ndwa ingi ni maonga misia kuiba. Kuma mwai wa 2019. Waile kuikata. Waile kuikalote na kadi ya NHIF nundu wa kuithi wa. Uwa undu kuna aoti, waile kuthi obisini wa NHIF, kanoka kuna ila namba ingi na 0800-720-601. Nambesue edhukise ningwenda mumose muna nundu, nambesue kamuteza za sasio ndho tukuna kwacha. Na wakuna ukatabuwa kana kadi ya kune minita mwaka umwe. Na kitha ni minita mwaka umwe, nitumasia makwanio ndha lota iwe. Na tuiku ya uwe bengili mwa maana tano, na ngili sui mwana maana tano, ukasio na kuambia ingi kutani ya baita wa NHIF tuteo kutala thiyula muku na kadi kabingwa mbada ya medhena miongo dhanda tukane miayeli wa mina kuibangili mwana maana tano kwa undwe nabata wako ikalote na kadi enda ukune simu kana wendo obisi wa wote buwa bikabu wote nundu na iwa we wote pe obisi witu webu wote bakube na National Bank na nundhi wele andekithie kana usiwe waebie ndiye na maiku nenga mawaitha ni kana obikie kutethe katateta taene ndi alangi asanti beungu kuitwa Willy Dhuba ekulia NHIF jivya andu siana siana ata kethi wae na siana kenda siya kipetikimwe siyo ndeno si the sea covered. Andivande njila nene kana usolo mwenene uye na NHIF siyana tuitala. Siyana sionde mbora siye ungua miake kumi ya nyanya nisiye ile kubaitika ungua kwejebi ya maana atano. Kwa uke edha uye na siyana ni tuitala siyana ni tulikaza sionde kadine ya mwenye andikithia
Ula tutete kila ni mundu muka wa akeli kana mundu ume wa akeli. Mundu wa kuhithi wa mia ojitwe ya asia tuwa ele osa one spouse kana kibeti kimwe kana mundu ume ume. Lakini siana sionde siena baita ndhini wa kwe kuzina baita ndhini wa kadi ya NHIF. Mbora nisiki itwe ndhini wa kadi. Santi, besha mbiki ungeba anda wetete sitwa yake na akuli tie mundu akasi ya kadi ya NHIF huyo unasongea lakini kulo yake ni NHIF number nuadhi sibitale naka kwa atawuiti akawete NHIF number pengine namba yake ya kibandi iye unikuli ya seo otondo na mina kwa asia mbe nitu kite kumi otumi wa kadi tukatumi asia kwa uwe la wa mina kwa tikanendhi na wamwi na uye yandi kithiti NHIF na nuwe bita mbeza siya kusea NHIF nduka abinyewe nyumba enda sibitali no imanenga namba yaku ya kibandika no imanenga namba yaku ya NHIF makasisa makombiuta ni mono ndwe tui na usiano musiono masibitali onde na ukabikia kutetheka na kedha mdose tuwe siya ukoswa siyano ye ito na ikulio jingi muno muno kwa andua me kwa private sector ni withi ya muno mundu for example ndinenga na example ndo nandi kwa sango ndi kalanga ndiuma ndi andi kwa bandu bangi na kadi yako ni nose te bane kandi kwa employer number valani or you nitwone te mabinda maingi employer number sunde senza sia no yete madhina ila mundu no kwata uiti na nokuto no misensia ukeki wa employer number mundu lo kuandikite kindu chambe ila wa mina kubindua muandiki waku ulo kuandikite kana employer waku nilusa waku wale kuma na kuenda ofisini wa NHIF na kututabio katuya unadhukuma sangu FM na yue dhukuma mbaitu FM na tuiku bindua tuiku mia sangu tuiku tuwa mbaitu FM kindu kimwe kiukisa kusia kuitwa kisa nundu kilatu siasia munoni mbeza siya kunue vite na wina card lakini employer ni wailite we mwene kuchenji na mbesu undu wa kuhithi wa idhiti ya laika adhuku maena chaef nichenda utabu undu alame ya ndikithia maende kwa wila woka kuitu wale utu ya hii numie ba na enda ba na kwa mitu kitu ya sapatosu na tuipi ndua weka tuwa sisimu sangwe feme lo sangwe falo hii tunene tenau hello tunene tenau kumava na hindi isu ya Motiso Gregory niona ni ya Tilika. Simu ya kwini kwisla noti mwanza, noti tatu ukenda, itatu ukenda, itatu ukenda, itatu ukenda. Tuende na uminu kililia, hethi wawine kulo yaku, kuna simu kulia. Sangwe feme lo? Na hindi isu ni ngosisi ya simu isu ya kwa nikana withie maundu ni moka sawa sawa, nikana tuwewe ikulio ya mwithu kisia. Hello? Hello. Hii tunene tuna hukuma va? Hello. Hello, nitu ukuigua? Tuma ajewa. Nesa. Tunene tuna hukuma va? Mutisio kito indi sisi ya simu ya kuno ikulia ikulio ingi nikana withie ni wasungika. Hello. Sema mala. Hii tunene tuna hukuma va? Nene tavaro buda sana nika kwa hunda. Hii ikuli yako ni iba karo? Ikuli yako ni ikuli ate. Mm-hmm. Like you nitaiwe yutuwe mwena musitiwa wenda uka register as a member. Mm-hmm. Wa NHIF then we are dikibeti isiana. Mm-hmm. Tiboka ando tia like emu ikalamu akungu lanyo. Hii. Mwa kongula nyama atweka ni mwamba ku separate for a while na labu yu hizi. Hii kadi kutere siyata na kadi yu siye vya ye mwe na wili alazima wili sivitali utambuko mikwete kwa koni. Mwuko ni isi utono utere kata. Sandi sana. Mwuko waite na wili sivitali haya sandi. Ay. Sungi ya juu. Kulio yu ni isi omu na mwaitu kindu chambe waile kumanya. Ila wa amina kuyandikithia na musee waku amina kukuandikithia ta uloka baitika ungu wake ni waile ila wosie kobi ya kibandi chake kane kobi ya kadi yake na ila we waku watu anithi na wena siana muitumi ya kobi ya kibandi chuu kane kobi ya kadi yesu na muenda sibitali nundu waku edhe wa edha nuweba kadi mukaboke wa mituki na kia edha ni mwa tani za nundu isu ni kawaida
yandu matwanete kana ni makosa na kwanze makanengi waile osa pata wa mituki na kuiandikithia we mwene no yeki asiana na kuiandikithia no maana tano ukiiandikithia ni kana kamanya ini case kana pata uka mutanisie ndukete lai wise kuambia kusumbwana na mse ula mwakosanie wosa kadi aku tena madhina na wasemba sibitali na mwana kwa huko alama kosanite mwaile osa atua na kuiandikithia nundo wakuithiwa kethani wosie kadi kindu kimono idhae kie kuiba na kuitha wetele kutumie kadi ya ungamiwe kuiba kwa ukeza uandikithitie na musea etethina osa atua wili andikithie no yiki asiana kwa maana tano na kwa munda wa myeyele uyambia kutumia card na hindi kulo ya mudhia usungio kwa kubitu imino kila nondu wa masabe mundu kwa sieta wabati mundu atua anitina kiveti keitiwa ni dhayo na aitua kingi kiu kingi no kikiwe kwa NHIF NHIF ni tasema balua ala meona nyakana ni watu anite na watu wani mwendo waku ni waeleita ila tuita kwa kisungu avidaviti kuma kwa mawakili kana makotine maito kuona nyakana maremu ni waendie na uone wewe nake kwa ibinda ye na waete mabalua asu ni tutungia atu kwa kwiki abuno yende na kutetheka ta ula waibombe no na likile NHIF ndatu anite na ningu enda kwiki ya kibeti chakwa na ili te kuikata. Yuni kuli ya seomu nono ndo wakuithi wana ke ingini maandikitha siya mema skuluni. Kwa uke edhani waandikithi siye na chaevu tatuanite. Waile osa atuwa ya kuandikithia familia ya kuila wami na utuana. Kindu chambe, waile osa kibandicha kipetikilo otuwa ye. No ituete marriage certificate kanibaluwa wa mutuano. Kano ituete kila tuita affidavit kethandu inabaluwa wa mutuano. Na tukabikia kuosa na kulicha dhini wakadi na kulicha mama. Kana kipetikila wami na utuana dhini wakadi yaku. Na inyo wa themu hivaitika. Na kedha besiana mukwatie utanesa kusiete onasio waelewete ibalua siosi ya kusiawa na mabisa mo na bisa ya kibetikila stili uwete waelewete nizasionde na mukabikia kutania paita sisusi ya NHIF. Lakini kindu chambe ula wami na kuongelwa. Tuwase kitha ni kibeti waete wa minye kuhili andikithia. Kibeti chutu ikia matuko miongwele ya nyanya kitana ambia utumia kadi. Lutuanya kulicha kibeti omondhi na kiitumia. Chaile kwete la matuko miongwele ya nyanya. Akine ibinda yambe uyiandikithia. Waete balua wa kibeti chaku. Paupa hii restriction kana ndwete la utumia after 2 months. Otondo twaisie mundu ya andikithia kalama. Tuko miongo dhanda tu. Na hindi ya sandi sana Judy Mbithi ino ndwa wika. Thidu ambitambo ya Sango FM na kutusungi ya maukuli wa maito yulu wa NHIF. Asanti mono. Aya asanti. Na hindi mundu isaimo. Yeah. Niku hitha uoba. Aha. Konisi kana uine kulio kwa Judy. Aga nilukizi na amba umala. Mm-hmm. Nazi yoka. Mundu ya Judy ni ugoli ya hii. Ngoli ya. Yuu ndu Kenya kuhumeti u. Eh. Na nwezi nazani kuhumu. Nina NHIF card zia wandivia TM ngumi ya mbeza nayo. Sangu FM vani voku waku nicho kisese kila kitu wete ya maungu digito ilungu siya Sangu FM si ingu vana nondo ivangi ito notuika mwingi na vangi imaela nocho kisese kila kitu wete ya maungu digito na alame Sangu mwingi isa mauka weta. Siya Sango maniwe usome vye no itanithwa na siya ya kisasa Sango no choki sese kichui miongo kenda na itatundo no ina makuwene miongo kenda na thanda tundo no ile Sango FM va nivo kwaku.